kuangalia sura ya Okanga anakaa namna gani. Sura yangu ndio hii, wale masaidi mkapa. Na wale maskari pia mkapa, sura yangu ndio hii. Angalieni mzuri sana. Ni kama mmeniona. Na msipo niona hapa mridhike, ingie kwa YouTube. Mutembe TV, White Media, Bunge Jacaranda, Nuru Okanga KE. Niko everywhere. Niko everywhere. Na mimi kama jeshi ya baba, naambia Ruto awaongeze mishahara. Namba 2, ni jambo la aibu sana. Jana nimekuwa pale police post. Nimehurumia maaskari wanapepeta jiko bwana. Hiyo ni makosa kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ni aibu kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Ofisa mzima anahakisha jiko. Anamwaga mafuta kwa jivu, anahakisha kibiriti, anaingiza ndani, anaanza kupepeta. Tafadhali Ruto, hata mimi sipepeti jiko. Mimi niko na jikoko. Nikufanya tu tap maisha mbele. Ruto tafadhali hakikisha hao maaskari wamepata magasi. Hakikisha maaskari kunguni haziwaumi. Na hao maaskari wetu wanasumamanga kwa barabara, traffic, wapewa bunduki. Kwa sababu hao vijana wanakumbana na mambo ingine ya ajabu. Jambazi ameiba mdolongo, anakuja highway amemimina gari. Huyu askari hana bunduki. Si askari jambazi atampiga tu risasi. Ruto tengeneza bunduki pewa wa vijana wanasimama kwa barabara traffic. Na mimi napenda maaskari. Nyinyi ndio mnanichukia tu. Si ninawatetea maaskari. Mimi nataka maaskari wakuwe nyuma yangu. Kwa sababu nasukuma Ruto afanye ile aliwaahidi. Alisema atawaongeza mshahara. Mumeongezwa ngapi? Wale maaskari waka hapa bebe mkono juu. Hawawezi beba mkono juu, wametumwa. Na tunajua muko. Na tunawaheshimu. Nyinyi ni government. Na wewe uka hapa kunichunguza, ukitoka hapo naenda kupepeta jiko. Na mimi nataka nikutetee, ubaiwe gas. Ubaiwe kitanda mzuri. Ubaiwe mattress mzuri. Niliingia kwa nyumba ya askari mwingine akanionyesha ile kitanda analalia bwana. Ruto hakikisha kila county 47 mattresses zimetamba kwa hiyo askari. Bwana hata blanketi askari meraruka bwana. Ni makosa sana wa askari, kumbe wanapitia shida na hawawezi ongea. Tunaongea ile kitu watu wetu wanapitia. Vijana wetu wale wa Baringo askari wasaidike. Na mimi nataka nieleze bwana Ruto, kwa sababu wewe uko na hawa maaskari na uliwaambia wafanye kazi, na wewe pia jaribu kata mshahara yako nusu. Mshahara yako ni 2.5 million. Chukua 1.5 ongeza kwa kila mmoja. Ama wewe mwenyewe kule mshahara 1500, hawa kule 2.5. Ongeza hawa watu pesa. Kwa sababu si wewe ni mungwani. Ruto si ni mungwani. Na sasa ukiwa mungwana, tunaongeza watu pesa wemu. Jua maskari ndio wanakuchunga. Hawa maskari ndio unaambianga wapange matia gasi hapa. Tafadhali. Kwa hivyo kumefurika. Mkutano ya mwisho tumemalizia hapa Mlolongo. Na wasichana wa Mlolongo wananipenda. Nimeepa. Hata ilikuwa nikule ndio nirudi kwa mkutano. Lakini sikuwa na nafasi. Kutoka huko nimeepa. Kwa sababu ananipenda, kila mtu anataka kunipea. Nitakojoa damu. Haya. Nataka nishukuru kwa viongozi wa Azimio, wale ambao wamekuwa kwa hiyo mkutano. Nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na George Wajakoya pamoja na Eugene Wamalwa. Pika Salasia, leo kumekuwa na wabunge wengi sana, wamejaa. Na hii safari ambayo tumeanza, sio safari ya kurudi nyuma. Ni safari ya kuhakikishia William Samoei Ruto, usipofanya kazi, ati kazi yako ni kupandisha gas. Umeona alienda Tanzania hata miezi mbili ijaisha, gas imefika 1800. Ama mkuona jana. Saa hii gas imetoka 1100,
1800. Sasa mimi nauliza Ruto, ni watu wangapi wanaweza afford 1800 kufill gas? Sasa sisi tutatumia kuni. Hizi miti unasema mtapanda, tutakata, tukipikia. Hatuwezi lala njana, uko na muti hapo umepandiwa. Kata hiyo muti, pikia. Mvua kama itanyesha, inyeshi. Isiponyesha, shauri yake. Kwani Mungu alisema wapi miti ndio inaleta mvua? Hiyo ni watu wa agriculture porojo. Wanataka tu misitu. Sisi hatutaki misitu. Mungu kama ataleta mvua, alete. Si hapa Jacaranda miti imejaa. Mmeona mvua? Wanatuache kuinjoiwa bwana. Kwa hivyo, nataka niseme ya kwamba, Ruto badala afanye kazi, anapandisha vitu. Najua vitu zingine, tuelezani ukweli.